Kasipul anasema nini? Wewe wasani wa hivyo. Ndio ni mimi mwanangu hiyo. Kasipul chawa wa rais. Chawa wa rais. Alafu nguo jacket pia ni. Waonyeshe hapo side ya chawa wa rais. Waone nyuma. Waangalie paka longi. Waone nyuma. Haya nyuma jacket. Nyuma kwa jacket. Doctor, you must have a good idea. I'm going to come 162,000. If Fundi Frank and I do your man, and one of the Frank are up. Fundi, and I join in late in the 100. Tulia kwanza Fundi tuambie huyu jamaa kama hizi nguo ni legit na kama imefika 162,000. By the way ni legit. Ni 162 alafu juu ni best yangu. Yani niliona tu nimfanyia discount lakini yeye mwenye alinichangaza 162 buda alinipa cash akaniambia hata ungeniambia double ningekulipa Huyu mchawa wa rais wewe. Gavana. Lakini mbona na feel kama hizi tax tunagongwa ni kaspulu pewa. Unasema showdown. Yani mpaka ndani ni showdown. Showdown baba. Na hii nguo by the way unaweza geuza uvae tena ile side nyingine. Hebu geuza. tulia. Si mimi ndo nakwambia. Oh. Geuza tena ile side nyingine. Sasa acha niwapige. Sasa hii nikifanya address ya nation sasa nikipambana na watize. Moja nipambe, moja nipambe kidogo. Mpambe. Siku ninapigana na watize sasa. Gani yo babu? Gani yo mwanangu? Showdown. Lakini wacha tuulize Fundi. Fundi ulitumia material kiasi gani kutengenezea Kasipul nguo? Kasipul? Siwezi jua lakini ukipiga hesabu ya haraka nguo inatosha Kasipul full. Ni uchanganye nguo ya Eriko Mondi Mungai if na wetu mbili na mtu mwingine nani tuongeze hapo KRG hizo nguo ndo zinatosha nguo za huko lakini kata sio showdown two players mazee na goodies tv yani tumeamua lazima tufanye kitu lazima tu revive industry ya Kenya. Watu wanasema Kasipul kankang, Kasipul kankang. Sasa Kasipul hapo kwa real action sasa. Lakini hizi nguo zinafaa zipigwe na watu wako na talent. Hii mtu wako na talent akivaa. Wewe Fundi. Unaweza imagine mtu wako na talent amepiga hivi na ana perform kwa show moja kubwa. Yaani ni nduru. Yaani kabla aanze kuimba naona wasanii wengine wanaingiaga tu anashika tu mic. Nduru sasa ndio huyu. Lakini sasa Kasipul yake akija kuperform. Tumili. Anaweza simama hivi 1 minute. Watu wanangoja aanze. Kumbe ndio amemaliza. Ndiafanya. Lakini unajua uzuri acha nikwambie. Ngoja. Before freestyle. Unajua hizi sasa hizi nguo ukitoa tu Dr. Kasipul. Hizi unaweza gawia pale Kali mwenyewe au wenazo bro. Unajua mna share luku na nani Kali OG mwenyewe. Baada ya shado unaona Kali kabisa. Kabisa. Vivile sasa Kali yako na talent. Haya sasa Roga. Wanasema ni mechizi? Wanasema ni drugs. Sometimes be a gangster will fall in love. Amusha mwanangu. Ilibidi nianguke kwenye track hii verse na flow moja kali juna like vile. In the ridge tuko na Kasipul back. Hey, Wakimbi zee, Mr. Filter. Promoter to or not? In Wakimbi zee. Tumini ndo tunaanza mwanangu. Unasema ndio mwanzo. Ndio mwanzo tumini mwanangu. Wana talent nyo menacha vile inasumbua mwanangu. Siku zote sasa unajua kitu moja. Nilikuambia always kabla hujaanza na ukimalizia unafanya nini? Unaweka signature ya Kasipul. Waeke signature. Signature. Tuko na Fundi hapo mwenyewe. Na show ni kubwa showdown. Hatari sana. Yeah, ndio hiyo. Goodies TV. Yeah. So guys muangalie mambo makubwa yanakuja. Yes. Ayo mapatari sana Kasipul. Si ndio hiyo?